Ustazi Juma na Musoma awajia juu Diamond Platinum na Zuchu kwa kuweza kuambia kwamba wamefeli kinoma noma. Sasa wamefeli ni nini? Wamefeli kupitia ngoma zao ambazo wamezitoa kwa sasa. Zuchu ambao pia ameitoa ngoma yake ya Kwikwi na nyinginezo ambazo zina utoto, na Diamond Platinum ngoma yake ambayo inaenda kwa jina la najua umeijua, ina jedo fulani vila kitoto. Hebu tukamsikilize Ustazi Juma na Musoma alafu tujue inakuaje hapo. Kazingua ukapatia ukawachana live. Haya bwana, wewe endelea na chikaki chikaki. Harmonize anaandika nyimbo za maana, Harmonize anaandika mashairi ya maana, anaimba sana, anaimba sana. Wewe sasa hivi umebaki chitaki chitaki. Chitaki chitaki. Endelea na chitaki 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 hapo. Halafu Harmonize aimba. Yaani wewe sasa hivi unaimba chitaki chitaki. Halafu mwezo anaimba, anaimba kurugutu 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 kurugutu, alafu wewe chitaki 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 kurugutu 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 kurugutu. Ndio nyimbo gani hizo? Yaani mwanamke na mwanaume mmekutana, chitaki chitaki kurugutu kurugutu. Acha Harmonize aonyeshe sasa muziki unapofanyika hapa. Harmonize ni mwanamuziki, Harmonize anajua kuimba, Harmonize anajua kuandika mashairi. Endelea chitaki chitaki. Chitaki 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 chitaki. Sikiliza stories za nyao.